Yeah.
kwa nini mashine hii umependekeza kwamba hiyo taarifa za kanisa la kule? Sasa kwenye kanisa pale kwenye mambo ya shule ya kanisa. Kwenye ofisi sipe ni kwa upande wa media team hapa kanisani. So kwa mimi shuti kwa shooting za live. Kwenye shooting za live inapelekea kwa siku endeni masaa 4 matatu. Bado tunatumika sisi shilingi 50. Na bado quality ya mtandao uko chini sana. So kupitia hivyo basi inapelekea kubuni mtandao kama huu hapa ili tuweze kuendesha na kazi za kanisani kwa ajili ya kupeleka shughuli za kiduma za kanisa mbali zaidi kwamba hata mtu alipo huko alipo aendelee kunufaika, kumbuke Mungu wake, aendelee kumwambia Mungu wake na kumwabudu. Pia watu ambao wengi wote waweze kunufaika na hii huduma. So tumeje ilikuwa ni mtu afike tu hapa kwenye hii mashine then anachukua shilingi 100 yake au shilingi 200 anadumbukiza. Then akidumbukiza mashine inamtolea mtandao wakati huo. Akipata mtandao na mtandao wa shilingi 200 utakuwa ni shilingi ndani ya siku nzima. Atapata mtandao wa shilingi 10 bila kikomo. Yeye anapotumia kijeno. Huduma yake inaendelea kuisha taratibu ndani. Katika shilingi 10 watu wanakuambia shilingi 100 hebu ongezeni bei. So watu wanaosema hivyo ndio wako vizuri, lakini kuna ambao wanaona inagusa sana kwao. Kwa hiyo ndio wako online mwezi mzima au wiki nzima. Changamoto sana kazi. Sawa. Mimi ninashukuru sana kwa mali. Asante sana. Na pia kitu kikubwa ambacho huenda nyinyi mmekifanya lakini hamjui. Sasa asante. Mekuza injili yenu kwa maana kama mtu dakika wapi namna gani anaambiwa habari za karibu Benueli. Karibu Benueli. Ni lazima mtu anajiuliza Benueli hiyo iko maeneo gani? Angalia anaona kumbe ni kanisa linapatikana mahali hapa. Kwa hiyo umeendelea kumtukuza Yesu kwa namna hiyo. Amina. Kwa hiyo basi Mungu awabariki sana. Amina. Na kadri wakati unavyoenda Mungu atawajalia mambo mengi. Asante sana. Usisahau ku amina amina. Nawashukuru sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Jaona inaondolewa. Wewe ni mkofanya hapa wewe balozi wewe utawatangazie. Wa mwanangu mimi. Okay. Okay. Mimi. Unaona teknolojia voucher ile pale. Unaona kodi ya voucher. 29-33-24. Ya kwamba sio mpaka wini. Wewe ukija tu na 100 yako unatumbukiza hapo hata wini hata usipomuita. Hata usipomsalimia wini wala ijali. Tari, nisokwe mfungo mtandao kia. Tondoke. Tondoke tende wapi? Kwa nitu likuja hote ya? Kwa ni mkuita unani shika uko? Kwa hiyo, jimwage. Jiponyasa jimwage. Jimwage. Kasha jimwaga mwese wakanyisi. Tayari. Tayari. Kwa hiyo tayari? Hmm. Tayari.